Lia hii kiti. Na kuna watu sahi wanasema eti babu wenu amebaki kwa giza. Let me tell you my friend. Kama unataka kujua a successful man, a successful mind is that person. Ni babu wenu. Na yeye ndiye atatuokoa kwa sababu sahi wazee ndio watafuata Raila Odinga. Wazee. Na wale ni wazee. Wazee ndio watamfuata. I'm not lying Mr. President. Why am I saying this? Sisi kama mavijana, Raila Odinga ameita Sanjo. Raila Odinga does not know me as Oria TV. I will not stand here pleasing Raila Odinga now and everything, now and then, and I'm going to sleep angry. Eh? Nafungiwa nyumba ya 2000. Why? Every now and then, every month, we have been pleasing, we have been talking sweet, so sweet because of Raila Odinga. Our life hasn't changed. Benya menda huko, angesema William Samoei Ruto, pale Jakaranda niko na makalibans, niko na, na watetezi, learned people, likewise people, sweetwise people that should be employed in this government. Ajasema, Raila Odinga has never come in this bunge. Unasikia? Na hii bunge tumekuwa tukishikwa, tumekuwa tukipigwa sana kwa sababu tunatetea maviongozi wetu na kutetea wananchi wa wazalendo wa Kenya. Ajasema, eti watu wa bunge wapewe kazi. Sisi tutashinda hapa tukishika hizi microphone nawe kila siku. Eh? Tutashinda tukishika hizi vitu na tuko njaa. Unaenda unaishika una please Raila Odinga unaenda kulala njaa. Unasikia? So, sahi kitu kama hiyo imeisha. Sahi kitu kama hiyo imeisha. Mimi nataka sahi mtu ananiambia Oria TV. At least kwa sababu mimi nasema tu hivi. Kwa sababu mimi sitaki kuemployiwa, nataka self employment. Eh, najua every month natoa kitu kubwa huko. Si yenye nimewekwa CS kama Sanjo, anytime mkono inaweza tolewa kwa chakula. Sitaki kitu kama hiyo. Nataka yenye na create, na ku create job you should love finance. So what to finance to create our own jobs. Raila Odinga anafaa kuambia William Ruto kitu kama hiyo. Tumekuwa tukimpigania mzee. Anafaa kutupigania pia sisi. Wewe unapiga hapa siasa ya Raila Odinga. Unapiga siasa ya Moses Kuria kurudishwa kufisi. Moses Kuria kona pesa yake. Yani siasa amesafu kwa hiyo government. Yeye anakula chenye anataka. Raila Odinga anakula chenye anataka. The only wise man that I'm very sure with. Saa hii mimi kama Uria niko na shida anaweza jitokeleza. Anaweza nisaidia ni babu win. So the only man. The man, the politician who has been the ground. The politician who has suffered. The politician who knows what to sleep without food. To go without education. It's only that man. Lakini Raila Odinga hataki kutupigania. So mimi naongea tu kwa mtu mwenye anatupigania. Na mimi instead of following Raila Odinga, I will follow babu win. Wacha tufail na yeye. Kama ni kufail, tuanguke na yeye. Kwa sababu, wacha kusema sawa sawa. Kwa sababu, saa hii sisi kama wananchi wa Kenya. By the way, sio jokes. Maandamano tumeenda. Tumepigania a very strong fight. Kwa watu, a serious fight. Lakini tukipiga, tunanuka tiaga sisi, tunarudi kwa Soweto, wanaenda Karen. Mwingine unasikia anaenda Kileleshwa. Mwingine anaenda sijui Ruai. Runda. Wanaenda huko. So mimi ni kitu inaniumiza ni hiyo. Azimio wako na pesa, ODM uko na pesa, Wiper uko na pesa. Sisi wapo hapa Jakaranda tuko wachache. Kila politician aite mtu 10, pea kazi. Kama hataki kazi, pea nini, self employment, pea pesa, fanye kazi. Tender. Kuna watu wasomi hapa wamesoma rangi. Kuna wenye wamesoma tiles. Wako hapa wanapiga tu mdomo hapa. Waitwe wafanye hizo kazi. Affordable housing, William Samoei Ruto alisema hiko. Hakuna mtu wa Jakaranda hapa ashawaitwe akafanya hizo affordable housing. Wako tu watu wa nje. So hizo ndio vitu tunakataa. Babu Wino, if they don't want to give you, take it. It's now or never. Nikimalizia watu wa bunge. Mimi kama resident wa Siaya, ningependa kusema it's now or never. Hakuna time ya kulambana na matako. Kuna mbunge tuko naye huko Siaya. Afanye kazi. Then kitu inanumiza anasema eti yeye kama ilisho dhamba kubwa atafanya nini?
yeye ndio kushika mtu mkono, yeye ndio kusema si account. I want to tell this police, this magalomania, this mafia.